nitakupatia doli. Leta do bana. Kisha. Leta do brother. Dosi nitakupatia ngoja. Utajua juu brother man. Nitakupatia doli nini tulia. Ama niende man. Ah sina do. Ai, cheza kwa wewe brother. Aki sina do. Kama nimeacha mtaa sina do. Una do. Eh sina do. Basi basi nirudi na wewe man. Sasa urudi na sisi tunasaidiana sina do. Ai, cheza kwa wewe brother. Ama ni dembogi. Nitachezaje? Acha ni dembogi basi anje dudi. Tulia mbogi gani? Dudi, mbogi ya dudi. Tulia brother, sisi wanaume sisi tuongee. Sawa. Sina do. Cheza kwa wewe basi. Sina do. Cheza kwa wewe brother. Ah sina do. Nimalizie tunifikishe. Naona unipeleka wapi? Narudi na wewe brother. Tunrudishe huku. Oya, majama. Yo. Aliwadi huyu msaya hata yuko nilipa mato brother. Kwa Somali. Umorio. Umorio yupi? Umniwa. Kwa Somali huyu. Haya jo. Tunaweza ongea. Wewe jo Zarada. Acha nirudi na yeye jo. Ah, usirudi na yeye sasa hapa kwa lazima. Sima sema, siko ubaya. Sima, mtoto atoto. Sima sima. Kwani huyu alifanya nini kwanza? Don't let me go. Nana ni sin kupatia mtu anafanya kazi bana ndio hii pesa yangu nimwambie tafute ni sin kupatia mtu unafaa kupatia kama utampatia ni sin ndio nimwambie sina do unaona utaona kama kutamanikiwa sindio English kama ile sina do humta juu English bana ni sarada brother hizo mamorio hizo mumorio brother mamorio mimi nikiamkata na panka huu hapa uone hizo jo hizo bro na kuna niko na nyoka hapa ndani hizo jo hizo pesa ndio kwani English ruabe kata chini yako haina wasi kacha tu kabisa brother mimi bwana tena umeleta mzee acha sitoneza mtafutana basi mamorio asanteni Ukate hivyo do, leta do kwanza nani? Sikulie kwanza mpinde. Unanitia mbogi, hujui mimi ni mbogi. Cheza chini. Ati wanchwani, leta roabi nani? Roabi aje. Leta roabi. Cheza chini brother. Mamorio. Mamorio ashaenda. Leta. Tukosana, leta roabi haraka. Cheza chini. Hapa nipige duzi double start. Double start nini? Leta roabi kwa. Hayo acha nishuke brother. Leta roabi. Tutashikishiana. Leta roabi. Na leta mauleti, leta roabi. Mamorio. Ashavuka jo. It's caught in the crossfire.